Hi, naitwa Monalisa na hii ni Diko. Leo ndani ya Diko tunapika vitumbua ama rice cakes. Tunaanza na kikombe 1.5 cha mchele, na huu mchele nimeuosha na kuuloweka kuanzia jana usiku, na leo asubuhi ndo naanza kufanya nao kazi. Hapa nina kijiko cha chai na nusu cha amira. Tutaweka na mdalasini nusu ya kijiko cha chai, iliki kijiko cha chai. Tutaweka na vanilla robo ya kijiko cha chai pamoja na sukari robo kikombe. Tutamalizia na tui la nazi, ile tunataka tui zito ama tui la kwanza, na hichi ni kikombe 1. Tunaanza na nusu and then tutaongeza kadri tunavyosaga ili tuweze kumonitor mixture yetu. Kwa tunaanza kusaga taratibu kwa spidi ya mwisho ya blender yangu hapa. And then nitaanza kucheki kama unavyoona bado huu mchele wa juu bado haujasagika. Kwa hapa natumia spatula na zoazoa pembeni au nakusanya, and then nitafunika blender na kuendelea kusaga tena. Naenda kumalizia ile tui lilobakia lote, nachanganya tena kuhakikisha tui imefika mpaka chini, and then naendelea kusaga. Na tuko tayari hapa, ngoja nikoroge ni cheki. Na kukumbusha kuangalia sukari, sawa? Kwa sababu ukishapika ndio imeenda hiyo. Kwa hiyo hapa na cheki na kidole changu, naona sukari iko vizuri, lakini nataka mchanganyiko wangu usagike zaidi. Kwa hiyo nitasaga tena kwa awamu ya mwisho. Nafunika blender na saga tena. At this point niko sawa sawa. Tutachukua bakuli safi na tutaenda kuhifadhi mixture yetu ama mchanganyiko wetu, na tutauacha kwa lisaa na nusu mpaka masaa 2 ili uumuke. Hii recipe ni simple jamani, mtaniambia. Hii snack so lazima kipindi cha futari, hata baada ya Ramadhani unaweza ukapikia watoto wakala, wakaendea shule, au wewe kifungua kinywa, so lazima kila siku mkate. Baada ya lisaa na nusu kama mnavyoona, mchanganyiko wetu umeumuka, umepata na yale mapovu. Kwa tunaenda kuuchanganya kidogo, na unaona unavyokuwa mzito. Hapa tuko tayari kukaanga vitumbua vyetu. Kwa tutaweka pan yetu ama kikaangio kwenye jiko la moto wa kati, tutaweka mafuta kiasi, na kisha tutaweka mchanganyiko wetu kijiko 1. Sasa hapa mimi napika kitumbua 1 kwa sababu moto haufiki huko pembeni. Kwa nikitoka hapa nahamia kwenye mkaa. Hichi kimoja nataka kuonyesha tu. Kwa tutapika kwa moto wa kati. Hapa natumia ile fimbo ya mshikaki, ile fimbo na kigeuza kidogo. Hii pan ni non-stick, kwa hiyo vitumbua havishiki. Kwenye kugeuza kidogo vinakuwa vina changamoto, vinateleza kama unavyoona. Kwa taratibu, usiogope. Ukijaribu mara ya kwanza jaribu tena. Kama unavyoona hapo nimeweza hatimaye. Kwa kidogo kiniponyoke. Tunaendelea kupika kwa moto mdogo ama moto wa kati, usipikie moto mkali. Na baada ya dakika 1-2 hivi tunaenda kugeuza. Kama mnavyoona tunaendelea vizuri hapa. Tunaacha kiendelee kuiva taratibu ili kiive mpaka ndani. Moto tafadhali kuwa makini. Na hapa tunaacha upande wa pili brown, na baada ya dakika 1-2 itakuwa tayari na tutatoa. Asanteni kwa kuangalia na karibuni Diko. Msisahau kulike, kucomment pamoja na kushare. See you next time.